politicians ambao they are leaving the booths of summer. Kwendeni. Mheshimiwa Wangwe, Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, it's because of your greatness that I'm here. Na wale wabunge ambao walitambua hapa, make sure you come back in 2027, manake itawaunga mkono. Na wale ambao wako na ubinafsi, sijue Waluhya saa hizi hatutaki kupangwa vile tumepangwa, tumepangwa, tukapangwa, tukapangwa. Semeni tawe. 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 We are unity. Hakuna kwa hawa ambao amekuja, labda mheshimiwa Wetangula ambaye amekuja akasema the house of Mulembe is on fire. Saa hizi hamna mtu ambaye anaweza kumention jina la Natembeya. Natembeya wako na shida na Wetangula. Handwale hako na shida na nani? Baraza. Baraza hako na shida na nani? Rashid. Situanzie hapo. Mheshimiwa Soko na mimi pia tutaanza mkutano wetu na pamoja na Mheshimiwa Natembeya. Semeni eh!